tutapambana kupambana safari hii. Na wakiletia noma, wakileta noma mbaya sana. Mimi naambia wajue kupambana na serikali ya William Ruto. Kupambana naye haitaki mtu goigoi. Haitaki mtu mwoga. Haitaki mtu mwenye kuogopa kifo. Mwenye kuogopa maskini. Mwenye kuona uoga wa aina yoyote. Haitaka mtu kama ni noma noma, kama ni mbaya mbaya. Tumeelewana? Na mimi naambia safari hii wajue kama ni noma noma, kama ni mbaya